All right, my friend. This is your friend, Papa Kile, kutoka Chef Kile Kitchen Pro. Hii leo, nakupa supu ya sausage and cabbage. Unapata cabbage, unga kidogo, paprika, kitunguu swaumu, kuna green beans, na pilipili kama wapenda. Pia, sausages. Takwambia imetumia sausage gani. Na pia, kitunguu maji. All right, my friend. Let's go into cooking. Kwanza, weka mafuta ya kula kidogo katika chombo chako. Yapate moto kiasi fulani. Hii ni kwa ajili ya kuzikaanga zile sausages kiasi. Zipate kupata ile brownish na create ile tunaita fondant pale chini ambayo baadaye kija kuyeyuka inakupa ladha moja nzuri sana. All right? Nimetumia sausage za halal sausages zito sausage choma. All right, my friend? Wazikaanga kaanga hivi kama nilivyokuambia. Zitengeneze ile tunaita fondant. Kiziangalia namna hii ziko tayari. All right? Sasa tutaenda kuziondoa hapa. Yes. Wow. They look so so delicious. All right. Hii ite kutoka. Tatoka tu. Wakati mwingine kama hako kingania hapo unakaonja. Alright, my friend. Sasa hapo unaweka vitunguu maji. Na vinyewe wafikuroga kwa muda kiasi. Ili vitani kuwa tunaita translucent. Vina ulaini fulani ambao ndo watakiwa. Ulaini huu. Alright, my friend. Now, hapa utaweka kama kijiko kimoja cha mezani. Sikisijae sana nusu tu cha unga wa ngano. Huu utatusaidia kupata uzito kiasi. Usiweke unga mwingi kwa sababu ukiwa mwingi litakuwa liuji na sio nataka tupate soup. Kwa hiyo nataka iwe nyepesi kiasi. All right? Na hiyo ikoroga kiasi kisha unaweka cabbage. Kuweka cabbage pia wakoroga kidogo ili vijichanganye vitunguu maji pamoja na cabbage. Baada ya hapo utaweka kitu kinachoitwa paprika. Kama vijiko viwili vile vya chai vya mezani kiasi tu. Sawa, alafu pia waendelea kukoroga namna hiyo, vinachanganyika vizuri, umeelewa. Sasa hapo mimi nitaweka maji. Lengereka hali ya kawaida ungeweza kuweka supu ya ng'ombe ama supu ya kuku. Maji hayana shida lakini inapata ladha nzuri. Ukitaka matokeo yaliokuwa bora zaidi ndio hizo watumie hizo supu ambazo nimekueleza. Baada ya hapo utaweka pilipili kama wapenda. Mimi natumia pilipili mbuzi. Kwa nachofanya nimeipasua katikati. Nika konyoa kile kimzizi kile cha kule pembeni alafu naiweka katika maji hapo. Kio kitu kingine ni chumvi. Weka chumvi kwa kiasi upendacho na vile wewe wapenda. All right? Sasa hapo naweka kitu kingine ni diced ama chopped garlic, kitunguu saumu. Huu ndio wakati wake. Baada ya hapo tutaikoroga ama tutaacha ichemke kwa dakika kama 7 ama 8 na supu hii itakuwa iko vizuri. Sasa katika hatua hii ukishaona namna hii imependeza. Kabichi ile imelainika vizuri namna hii. Huu wakati ndio tutaenda kuweka sasa sausages zetu zile ambazo tulizikaanga pale awali. Sawa sawa namna hiyo, my friend, this is the best. Aroma yake ile yatoka hapa kutoka katika hiyo pilipili na hizi sausages. Wow, I love it myself. Sawa sawa, my friend. Sasa hapa ni kama vishaiva, so unaivipa muda kidogo tu for them just to marry. Unaongeza na green beans na utaweka kijiko kimoja ama viwili vya vinegar ile nyeupe, kwa Kiswahili inaitwa sick. All right? Supu hii kusema kweli hapa ni kama iko tayari tu. Na hapa ya naipa dakika 2 ama 3 then nitaipakua na kuweza kuionja kwa uzuri niweze kupata kukwambia vile imetokea. Tafadhali subscribe to my channel ukipata wasaa. Manake sasa hivi nataka njitahidi kila wakati niweke video mpya ambayo najua wewe utaifurahia. Sawa, kibakuli hiki nilinunua katika duka moja lauza vyombo vya mtumba. Nikavipata kadhaa hivi kama 10. I love them so so much. Sawa, sasa ule wakati wa kuonja wafika. Nionje nikwambie hii supu imeendaje. Look how beautiful it is. Wow. Let me onja.
my friend, this is the best soup. All right? Until next time, make sure you make this soup. Bye-bye.